Wahenga hawakutuvalisha socks za chuma wala kutupaka mafuta kwa mgongo waliposema ya kwamba hayawi hayawi basi huwa. Hivi basi niko na msanii mmoja ambaye jina lake limeweza kuvuma na ameweza kuenda nchini Tanzania na hivi basi ameweza kuregea Kenya. Aha, vipi msanii wangu, na tueleze ambia mashabiki jina nini, uweze kueleza we nani nini? Nikueleza kinaganaga. Mimi ni msanii wa kufoka foka. Wa nchi ya Jamhuri la Kenya, na nilikuwa katika nchi ya la Jamhuri la Tanzania. Lakini ukitoka huko na Kiswahili kama hicho, kwani huko Tanzania kuna nini ambacho inafanyika ukienda Tanzania unarudi na Kiswahili kipya? Abadan katani. Basi ni nini haswa ambacho mle Tanzania wanafanya ambacho ni tofauti na jinsi ambavyo sisi wa Kenya tunafanya mambo? Kwanza nitasema kabisa, macho hayana pazia. Na muenda pole hajikwai. Na safari huanza na safari ndefu huanza na nini? Sijui. Kupanda gari. Asiyekuwepo na lake halipo. Sasa nilipofika kule Tanzania niliweza kulala kwa hoteli la nyota 4. Ini Foster Hotel ambao unaongelea? Nyota 4. Sasa na kuna kisa ambacho kilitokea katika ile hoteli la nyota 4 nilipolala 444. Kabla nilale 444 tukiwa pale tunakula staftahi. Kukatokea vurugu. Staftahi ni nini? Ndio wasikilizaji waweze ama wanaoona waweze kuelewa. Ni usimwamshe umbo aliyelala. Sasa pale tukikula staftahi, kukakuwa kulikuwa na jibaba la miraba 4 ambaye yako na kipusa mrembo remberembe. Alafu kukaingia jamaa barubaru. Akakuja akamuuliza, wewe jizee wafanya nini na kipusa wangu? Kabla hata tuelewe ni nini kinaendelea, hili jibaba la miraba 4 likampiga ngumi huu jibaba lingine la mapua. Damu ikaanza kutoka kwa mapua. Puju, puju, puju. Hapo kwanza nikajua damu ni nzito kuliko maji.